Ndugu zanguni, niwaambie ni ukweli kabisa. Hakuna kazi nyingine anayoijua Myahudi kuliko kazi ya kushambulia na kupiga na kuua raia wasiokuwa na hatia, hususan ni watoto. Kwa sababu wahanga wa vita siku zote ni watoto, wahanga wa mapigano siku zote ni wamama, wahanga wa mapigano siku zote ni wazee, lakini pia na raia wasiokuwa na hatia. Ndio kazi kubwa anayofanya Myahudi, hakuna nyingine. Kwa hiyo wewe unayeendelea kuwaombea, endelea kuwaombea. Lakini ndugu zangu fulani hapa niliwaambia kuwa hatuwezi tukaweka hapa kwa sababu YouTube huwa wanakataa, na ukifanya hivyo basi hata channel iweza wakaifungia, kwa sababu wao wanasema YouTube ni mahali salama ambapo watu watakiwa wapewe taarifa mbalimbali, lakini sio kuonyesha picha za ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwenye clip iliyopita kuwa kuna video ambazo tunazo au ninazo hapa na za watoto pamoja na watu wengine pia, namna wanavyoteseka. Na ukiangalia zile picha hauwezi ukawa unafurahia, na hauwezi ukaendelea kusema eti naendelea kuliombea taifa la Israeli, Mungu aendelee kuwasaidia waendelee kushinda vita, kwa sababu utakuja kugundua kumbe wewe unayewaombea wewe ndio muuaji namba moja. Kwa sababu kinachoendelea pale yale ni mauaji ya haraiki kinachoendelea pale Gaza pale. Na ndugu zangu wengine ambao wamekuwa niliwaambia ulipapa utaratibu nikawatumia hizo video, wameona mpaka wao wenyewe wanasikitika. Nafikiri ni mashahidi wako hapa na watatuachia comment zao hapa. Yaani wanasikitika kwa kile kinachoendelea. Ndio maana siku zote nasema Netanyahu anapigana vita ambayo ni vita haramu, sio vita halali. Uwezo kaenda kwenda kupiga watoto, uende kupiga watu wasiokuwa na hatia. Na mpaka sasa hivi idadi ni kubwa sana ya wa Palestina waliokufa. Lakini hata wao wenyewe Wayahudi wanachezea kichapo sio kidogo. Wayahudi wanapigwa ni balaa na wao pia. Na maana ukiwasikiliza askari, kuna askari mmoja alikuwa anaongea anasema huku tunauawa, tunapigana na mizimu. Lakini serikali ile ya kwetu kule Israeli inadanganya, huku hatushindi vita, tunashindwa vita. Mpoki Buya ya Kamina Mwandagasi anasema kuwa hakuna vita vigumu kama vita vya jangwani na vita vya mjini. Na ukumbuke hiyo Gaza ni ndogo, na ndio nchi ndio mji unaongoza kwa kuwa na msongamano wa watu duniani hapo Gaza, kwa sababu ni ndogo. Yani Gaza unajua ni square kilomita za mraba 365, ni kama wilaya ya Ilala hivi. Kwa hiyo wanasema urefu hivi kwenda hivi ni kama kilomita 41, na upana sio ni kilomita ngapi, kama 20 na hivi. Sio kubwa, ni ndogo, lakini imejengwa sana, imejengwa magorofa makubwa na nini. Na 85% ya watu wa Gaza wanategemea misaada kutoka Umoja wa Mataifa. 85% ya watu wa Gaza. Kwa hiyo huyu Myahudi sasa ameingia pale na kuanza kuua watoto. Lakini na wao sasa, hawa Wayahudi, hawa askari wa IDF wanapoingia kule ardhini, ukumbuke kuwa hawa ni wazoefu wa ardhini, wale Hamas. Hamas ni wazoefu wa ardhini. Wao wa Israeli ni wazuri wapi? Wazuri angani. Lakini huku ardhini huku wanapoingia tena mjini, kwa sababu mjini utampiga nani, utamwacha nani? Na kuna kitu kimoja ambacho Hamas wamewaambia wale watu kuwa wasiondoke pale. Wamewaambia watu wasihame pale. Wamewaambia raia kuwa msiondoke, kwa sababu mkiondoka ardhi yetu ndio imechukuliwa mazima. Ndio maana raia na wao wamebaki pale, wameng'ang'ania pale. Kwa ndio maana nakwambia kuwa huyu Israeli kitu anachokifanya ni kitu kibaya mno. Yaani lazima tukubaliane. We must face the truth. Lazima tuweze kuelewa, kwa sababu ukiangalia mauaji yanayoendelea pale, ni mauaji ya halaiki yale. Ni kitu ambacho ni kibaya mno, ndugu zanguni. Na tukumbuke, kwa sababu okay, kuna watu ndugu zangu wale wanasema wanaliombea taifa la Israeli. Mimi sikatai. Endelea kuwaombea. Mungu akubariki kwa kuwaombea. Lakini maombi unayoyaomba, ukumbuke unapoombea wapate nguvu, maana yake unaombea mauaji yaendelee. Hawa watu mimi nawashangaa. Kwa sababu wakati Urusi na Ukraine wakati wanapigana. Naomba hapa uelewe kitu kimoja. Urusi na Ukraine wakati wanapigana,
Hawa watu walikuwa wako upande wa Ukraine wakimuombea Urusi aweze kushindwa. Na kwa sababu walikuwa hawana taarifa nini taarifa rasmi au taarifa za ukweli na hawakuwa na maarifa kuhusiana na hawakujua kuwa wanayemuombea ndio adui yao, ila wanamuombea adui yao kwa sababu amejifanya kama rafiki kwa sababu ya mambo ya nini mambo ya mitandao. Hao watu ndio waliokuwa wanaombea, yani wasema kuwa tunamuombea Ukraine aweze kushinda vita. Yani mmejiingiza tu kwanza kumuombea Zelensky, hamjui hata huyu Zelensky ni mtu wa namna gani. Ndio matokeo yake tukaja tukasikia kuwa Volodymyr Zelensky ni mji gani ule? Mji Odessa. Yes. Odessa kuna sanamu kubwa pale la mwanamama mmoja alikuwa anaitwa Catherine the Great, ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa huo mji na ndio mwanzilishi wa huo mji wa Odessa. Kwa sababu ukumbuke tunaongelea leo hii Ukraine, tunaongelea Odessa, unaongelea Donbass, ni baada ya umoja wa Kisoviet kuvunjika mwaka 1991 rasmi. Ndio tunaongelea. Lakini hiyo yote ilikuwa Union Soviet, ilikuwa na nchi 15 ambapo sasa Ukraine ilikuwa Uzbekistan, Kazakhstan, sijui hao akina Belarus, hizo nchi nyingi nyingi. Kwa zilikuwa jumla nchi 15. Kwa maana yake utakuwa unaongelea hapo. Sasa kwa sababu Odessa pale tayari Urusi ndo anaishikilia na kuna sanamu kubwa pale la mwanamama huyu Catherine the Great, Zelensky akawa anasema kuwa akienda akipiga pale Odessa, akishapiga yani akishachukua hilo jimbo la Odessa, atabomoa ile sanamu ya huyu mwanamama Catherine the Great, alafu jenga sanamu kumwenzi shoga fulani wa Marekani, shoga aliitwa John nani, tumesahau jina lake, lakini ni shoga, alikuwa shoga na alikufa kwa ajali mwaka 2018 huyo shoga. Yani alikuwa ni shoga maarufu na amecheza mpaka picha hizo za ushoga. Sijui kama unanielewa. Yani shoga ni mtu mwanaume anayeolewa na mwanaume mwenzake. Kwa hiyo hizo picha sasa chafu hizo za ngono, amecheza hizo picha akiwa anaolewa. Nafikiri unanipata vizuri jamani. Ninatumia tafsida uweze kuelewa. Ndio Zelensky akawa anasema atabomoa lile sanamu la yule mwanamama Catherine the Great, ambaye ndo mwanzilishi ule mji wa Odessa aliyekuwa kiongozi, alafu atajenga lile picha. Hiyo yote ni kumdisqualify Urusi, kwa sababu Urusi kipindi hicho alikuwa amepiga marufuku ushoga nchini kwake. Na sasa hivi Vladimir Putin ametunga sheria ya kuwakamata mashoga na kuwafunga, ni kifungo manake. Ndicho ametunga hiyo sheria. Sasa linakuja hapa swali kuwa watu wakawa wanaiombea Ukraine, na mimi niliwaambia kabisa ukimuombea Zelensky ashinde vita, manake unaombea ushoga uendelee duniani. Ndio watu wengine wakaanza, ha, kumbe ndivyo hivyo. Sasa ni the same, ukiendelea kuwaombea Israeli, manake unaombea ushoga uendelee, kwa sababu kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huaga kinafanyikia Israeli, Tel Avivu, na ndani ya bunge lile la Israeli hata spika wa bunge juzi hapa kajitangaza za kuwa yeye ni shoga open gay, kajitangaze. Kwa ukiendelea kuwaombea Israeli, manake unawaombea mashoga ambao unataka ushoga uendelee. Lakini mambo haya kondoo wa Bwana huwa hatuambiwi, tunaambiwa tuombee Israeli, kwa sababu anayeombea Israeli atafanya nini? Atabarikiwa. Mimi sikatai na siko kinyume, mimi mwenyewe huwa nawaombea, lakini nawaombea kuwe na amani, na maombi yetu yalikuwa yameshaanza kufanya kazi. Aya, tunayoombea kuwe na amani kwa sababu ya kile kinachoendelea pale. Maombi yetu yalianza kufanya kazi. Ndio maana ukaona Antonio Guterres, huyu rais wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, aliitisha kikao juzi hapa. Lakini Marekani na Uingereza ndio wamegomea, wakasema vile vita viendelee, manake mauaji yaendelee. Takuja kulizungumza vizuri ili, kwa sababu Israeli, Marekani, Uingereza ni wale wale tu. Yani kama unachukia kwa matendo ambayo Marekani waga anayafanya, alafu kampenda Israeli, hakuna kitu umefanya. Mimi sikuambii uichukie Israeli. Sikuambii hivyo kabisa. Ila tu kwa sababu kuna vitu huvielewi, ndio maana unakuwa ni rahisi kunibishia. Ni kwa sababu kuna vitu vielewi. Na niliongea hapa kuna mambo matatu. Kuna Waisraeli, kuna Wayahudi, alafu kuna Wazayuni. Na hili taifa lililoko pale nilikuambia hawa ni Wazayuni, sio Waisraeli. Kwa sababu Waisraeli wako pale, na Waisraeli hawapigani vita.
Na Waisraeli wameishi na jamii ya Wapalestina miaka yote kwa amani kabisa. Na Waisraeli hata baba yao Ibrahim alipokuwa ametoka Uru ya Wakaldayo, alipoenda pale Palestini, alikuta kuna watu pale, wale wanaoitwa Wakanaani. Lakini Wakanaani wa miaka hiyo sio hawa wa sasa. Lakini Wakanaani wa miaka hiyo pia Ibrahim alienda kwa njia ya diplomasia, hakuenda kuanzisha vita. Hakuenda kuanzisha vurugu, hakuenda kuanzisha chochote. Ndio maana tukasema hapa kuwa taifa la Israeli la zamani lilikuwa linalindwa na Mungu, ila hili la sasa linalindwa na Marekani na Uingereza. Asante sana ndugu yangu kwa kunifuatilia. Endelea tena kutufuatilia. Kuna mambo kadha wa kadha tunayaendeleza hapa. Karibu sana.